Homa ya ini, ugonjwa wa homa ya ini, ni ugonjwa unaoambukizwa na virusi. Virusi hivyo vikiingia mwilini hushambulia kwenye ini na baadaye hushambulia ini na kuwa maradhi sugu, hepatitis. Virusi hivyo husambazwa kwa njia ya damu, mate, maji maji na jasho. Ugonjwa huu kama haujatibiwa hutengeneza uvimbe kwenye ini na kusababisha kansa ya ini na hatimaye kifo. Namna unavyoambukizwa. Virusi vya hepatitis B vinaambukizwa kwa njia ya mama na mtoto wakati wa kujifungu. Kujamiana bila kinga. Kunyonyana ulimi. Mama mwenye ugonjwa kumwambukiza mtoto wakati wa kujifungua. Kuchangia damu isiyo salama. Kuchangia vitu vya ncha kali kama sindano na wembe. Kuchangia mswaki. Kuchangia taulo na mwenye ugonjwa huo. Kubadilishana nguo au kukumbatiana wakati mkiwa mnavuja jasho. Virusi vya homa ya ini vinaweza kuishi nje ya damu kwa muda wa siku saba na kufanya kuwa hatari sana kuliko HIV. Maana virusi vya HIV havina uwezo wa kuishi nje ya damu kwa dakika moja. Kutokana na usugu wa virusi vya homa ya ini, kama kirusi kipo kwenye ngozi, akirudi hicho kitaendelea kuwa hai kwa siku saba zaidi. Katika kipindi hicho mtu anaweza kuambukizwa kwa njia ya damu au jasho. Kwa wastani kirusi cha homa ya ini kikishaingia, mwilini hupevuka ndani ya siku 75. Pia virusi hivyo vinaweza kupevuka kati ya siku 30 hadi siku 180. Ndani ya siku 30 mpaka 60, mtu mwenye virusi vya homa ya ini anaweza kugundulika kama atapimwa. Dalili zipo dalili nyingi, baadhi ni tumbo kuvimba, mwili kuwa dhaifu, miguu kuvimba, akili kuvurugika, homa kali, kichefuchefu, kukosa hamu ya kula, macho na ngozi kuwa njano, mkojo mweusi, maumivu ya tumbo upande wa ini, kupungua uzito. Mgonjwa wa ini hawezi kuishi muda mrefu kama ilivyo kwa mgonjwa wa HIV. Ndio maana mgonjwa wa ini naye anatumia ARV kwa ajili ya kupandisha kinga ya mwili. Waweza tibu vizuri kabisa kwa dawa za asili zenye mimea ya filantus, dandelion na milk thistle. Wasiliana nasi kwa namba 0673 40 20 28.